Wafanyabiashara wa viazi mvilingo katika soko kuu la Mpanda wamelalamikia mamlaka ya vipimo kuwa wamekuwa kikamatwa na kutozwa faini kila mara na baadhi ya maafisa wa mamlaka hiyo na kusababisha hali ya maisha yao kuwa magumu kila kuchao. Wameiambia Ayoma TV kuwa wamechoshwa na unyanyasaji huo wa kila mara. Yao yalikuwa ni haya: mtangazaji, sisi wa mama wajasiriamali hapa mnalani, kwa kweli kelo zimezidi. Ilikuwa mwaka jana wa mizani walikuja hapa, wa viwango walikuja hapa kutuvamia, wakadai kwamba sisi alitakiwa tutumie nini, tumie vindo na tutumie mizani. Wa kwanza kamatwa ni kamatwa mimi na wa mama wenzangu hapa. Nilivyokamatwa, wa mama wenzangu wakadai twende ofisi ya viwango, mimi nikakataa, nikaenda hadi kwa mkuu wa wilaya ambaye ni staff mwenye mshahara tukakataa. Nilipofika kule kwa yule mama tukalalamika, tukawa tumesamehewa, tukarudi. Lakini cha ajabu, leo asubuhi kaja mbaba wa viwango. Alipofika hapa kuta tumepima, tumejaza kwenye vindo kama kawaida na visado. Alipofika hapa akaongea, nyama mama mmeshajizoea, mmerudia tena. Tutakuwa uoga. Kabidi tukamwaga vile viazi chini. Tulipomwaga vile viazi, yule baba kama ameondoka. Alivyoondoka akarudi tena. Alivyorudi, ikabidi kwa tumemwambia baba, sisi tumechoka. Kwa siku ya leo tumemuta mtangazaji wa TV, tunahitaji kupaza sauti. Mwezi kama sisi tunanyanyasika. Jambo la kwanza, sisi hapa Katavi, mkoa wa Katavi upo Tanzania. Lakini cha ajabu, kenda Sumbawanga wanatumia vindo, wanatumia visado. Lakini sisi Katavi hapa tunanyanyasika. Ukitumia kisado inakuwa ni kelele, ukitumia kindo inakuwa ni ugomvi, na sisi kwa kweli tumechoka. Tunahitaji msaada. Jambo la kwanza, tunauza viazi ni mali kuoza. Lakini bado tunabana tumia nani mzani. Alafu cha ajabu, tunawauzia ni wanavijiji wanaenda kupanga. Hiyo mizani waliosema wanatukopesha mizani hatujapata ya kukopeshwa. Kama hivi hata mmoja kwa sasa hapa yote tunayotumia sisi mizani ni ya kwetu wenyewe. Labda kingine wangetusaidia, labda tuwe tunapima viazi kwenye ndoo na kwenye mizani pia, kwa mizani tunazo, waturuhusu kupimia kwenye mizani. Kwa nini sio wanatukataza? Haya, ukienda mikoa mingine nani ndoo anatumia, visado anatumia, kila kitu anakitumia. Mizani zipo na ndoo zipo. Kwa nini sisi hapana? Sisi tunanyanyasika kwa ajili ya hili jambo. Tunaomba tusaidie kwa hili. Hao mizani anatusumbua kila siku. Kwa hiyo inachukua mama tuangalie. Anatusumbua sana. Usio tunatoa. Sio kitu tunatoa. Tumechoka kwa hiyo kile mama wanatika. Hao wanatutegemea wao. Jeni Elia Mwampamba. Lakini kwa habari ya ushuru tunateseka. Kutoka Mbeya nalipia ushuru gunia hili 1000. Nakuja Magamba nalipia 10,000. Kufika hapa sokoni nalipia 1,100 kila gunia. Mteja anatoka Mpanda hoteli anakuja kunichangia hili gunia, tena wanataka Mpanda hoteli nikalipia 1,000. Kweli nitakuwa nimepata faida shingapi nikalee watoto jamani? Eh? Na kuifikisha hapa wanadai mimi nilipia shilingi 500. Na mezani hapa wanakuja wanadai shilingi 300. Kwa hiyo jamani, kwa namna tunaweza kufanya kero kama hizi. Kwa jina naitwa Roda Clement Gashi. Tuna kero moja hapa inayotusumbua kwenye biashara yetu ya viazi. Tukipima viazi kwenye kindoo tunamuuzia mteja na analizika. Lakini serikali wanatuambia kwamba hao wa mizani kwamba tuwapimie wateja kwenye mizani. Sasa tunapopima kwenye mizani, wengine hawapendi mizani na hawataki. Na hicho kindoo tunachowapimia wanalizika. Hususa wengi tunawauzia na wa vijijini. Wa vijijini masuala ya mizani wengi hawajajua mizani ni iko vipi. Kwa tungeomba watufikirie kwamba sisi tunauza hii biashara ya kuoza, tuendelee kuuzia kwenye hivi vindo. Yule anayetaka mzani naye pia tumuwekee. Tunaomba serikali tusaidie hilo. Mimi naitwa Anusiata Stefano, ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa soko kubwa Mnalani. Kwa kweli kinachotusikitisha ni kitu kimoja. Sisi wateja wetu wameshazoea kupima kwenye vindo, lakini sasa wa mizani wanatulazimisha kupimia kwenye mizani na wateja wetu hawataki. Wapo wale wanaotaka kwenye mizani na wanaotaka kwenye vindo. Kwa ombi letu sasa kwenye serikali, tunaomba ituruhusu wale wanaohitaji kupimia kwenye mizani tuwapimie. Wale wanaohitaji kupimia kwenye ndoo tuwapimie. Nao wajasiriamali wadogo wadogo, hali maarufu kama wachoma chipsi, wao wanazungumziaje swala hilo? Majina na Edward Shabani, mchoma chipsi hapa soko kubwa mjini Katavi. Changamoto tunazo kutana nazo kwenye viazi kwa sasa, kwa upande wa kununua kwa kutumia mzani. Kwenye mzani unaweza kupimiwa vizuri sawa, lakini huduma unayotapata kwenye mzani inakuwa ni tofauti kidogo na kwenye ndoo. Kwenye ndoo upimaji wake unakuwa ni mzuri kwa sababu unapima unavyotaka wewe.
kwenye mzani pale lazima muuzaji na wewe wote mgawane hasara. Kwa hiyo inakulazimu wewe kama mfanyabiashara ukubali hasara yake na wewe pia ukubali hasara yako. Ila kwa upande wa ndoo pia natupa changamoto kwa sababu mtu anakupimia anachotaka yeye na anapokea viazi vingine ambavyo unakuwa unahitaji labda kidogo sana, ambapo kwa wewe mtu wa chipsi kama mimi mfanyabiashara inakuwa vizuri. Ila kwa upande wa mzani ni vizuri zaidi, japo mzani wenyewe pia unatukata kwa namna moja au nyingine. Ila kwa upande wangu mimi naona ndoo kama ndoo kidogo inakuwa na unafuu. Wewe nyuma huko inakupa ujazo unaotaka wewe kwenye kilo, ina maana pale lazima upime. So unaweza ukanunua kilo 5 naambiwa, lakini ukipima kwenye ndoo vinakuwa vinajaa ujazo mkubwa sana. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi naona faida kubwa ipo upande wa ndoo. Upande wa mzani kidogo naona hapana. Na tunapiga. Atukuishia hapo, turibisha hodi mpaka ofisi ya meneja wakala wa vipimo mkoa Katavi, naye alikuwa naye ya kusema. Mimi naitwa Fanny Matuko Mtuki, ni meneja wakala wa vipimo mkoa Katavi. Kwa msaada uliyoweza hapa viazi, kwanza swala la ushuru ule alituhusu sisi, maana tushughulike na ushuru. Sisi tunashughulika na vipimo. Kwa mujibu wa sheria ya vipimo sura ya 40, kipimo kinachotambulika ni mzani, si vinginevyo. Alafu kama wafanyabiashara wote wanauza kwa mzani, huyu anayehitaji huduma, maana kama ni mchoma chips anahitaji huduma, wote wanauza kwa mzani, atanunua wapi? Si lazima anunua ili huduma yake iendelee. Kwa sheria hii haijatoa option mbili, kwamba atumie ndoo au nani au mzani. Sheria inatamka ni mzani peke yake, kipimo kwa uzito. Kwa wale kina mama wenye biashara ndogo ndogo, wao sheria inaruhusu kupanga mafungu. Hajaizuia mtu kupanga mafungu. Lakini sio ndoo, wala kikale, wala kisado. Sheria haijatoa hiyo nafasi. Alafu kwa mimi sina mamlaka kubadilisha sheria. Sheria ilitungwa na bunge. Bunge ndio mamlaka kubadilisha sheria. Lakini mimi natekeleza sheria iliyopo, kwamba kipimo ni mzani, sio vinginevyo. Hii ni Ayoma TV.